Yes, guys, moto mwingine wapa wa VPN ambayo itakuwezesha wewe kuweza ku browse kwenye mtandao ukiwa safe, lakini katika speed fulani hivi pasipo kujali kwamba bando sasa hivi ni bei ghali. Okay, ukiwa na Astro VPN utaweza kuweza kufanya accessing ya internet chini ya MB kadhaa. Inaweza kuwa na MB kadhaa, alafu kaweza ka browse vizuri na kuweza kutoa ama lock ama blocks kwenye sites mbalimbali ambazo zimezuiliwa, hasa wale wazee wangu wa tuners ama free internet hii itawahusu. So gusa sehemu ya hii applications. Application hii inapatikana hapo katika description yangu nimekuwekea. So utakwenda uta download hii application. Kwanza ukishafungua hivi inakuambia update. So unaweza kugusa hapa update ama ili start ili iweze kujileta mpya. Kama imekwisha muda itakuambia uweze kuupdate. So ukisha update ikimaliza, ukiingia hapa utatakiwa ugusa sehemu iliyoandikwa select server hapa. Kwenye hizi server utatakiwa kuchukua ama kuchagua server ambayo unadhani wewe itakuwa na speed zaidi, na hapa napendekeza uchague United States 1. Ukichagua United States utashuka hapa chini imeandika select twerk. Utaigusa hii select twerk. Sehemu ya kuselect twerk inakupa na kwenda kuchagua package ya internet unayotaka kuipata, lakini nashauri hapa tumia picha ya mtandao wako ule unaoutaka wewe. Umeona? Line ya simu unayotumia wewe. So kwenda kupata hiyo internet ukiweka line yako ya simu husika, kwa mfano kama hapa umeona kwa Tanzania tuko na TTCL unlimited, alafu tuko na AIRTEL inakupa MB 300. So kama una TTCL sasa hivi ukienda ukiswitch rude ile hapa unakwenda ku browse internet unlimited. So let's say tunatumia labda TTCL, tunakwenda tuna switch kwenye TTCL, halafu tutagusa sehemu imeandikwa connect. Tuta click okay ili uweze kurodi server, tuwe connected kwenye internet. Kama unataka kuangalia sasa hivi hapo, hapa kama muda umeisha inakuambia una add time. Kwa add time hapa ni kuangalia tangazo. Unaweza kuangalia tangazo kidogo hapo kwa sababu hii application ni ya bure. Ukishaangalia tangazo inakuongezea ule muda kubaki hewani zaidi. So hii ni VPN nzuri sana, kwa unashauri uweze kujaribu kuitumia kwa sababu ina save kwa namna moja ama nyingine. So sasa hivi mwambie mwana bana download hii VPN, iko bomba sana, iko bomba kinoma kama nilivyokuambia hapo awali. So utasubiri tangazo liweze kucheza na limalize, likisha maliza utakureward muda ama utakuongezea muda zaidi ya kuweza kutazama. So kama utakuona hapo tangazo langu limeisha, so likishaisha nitabonyeza alama ya X huku kulia kwa mkono wangu wa kulia juu X ili niweze kurejelea pale ambapo wameniongezea lisali moja baadaye. So nikiwa na TTCL wangu niliochagua hapo ndagusa tena connect, itakwenda ita connect. Utaangalia uploading na downloading speed. So kama utakuona sasa hivi sehemu ya downloading ina almost KB 25 kuendelea, kwa sababu siingia kwenye internet, ikiingia zitaongezeka kwa speed iko vizuri. Unaweza ka browse kwenye mtandao free kwa sababu umeona hapo utapata free internet kupitia line ya TTCL. So kwa wewe unatumia TTCL ama unatumia AIRTEL, hii inakuhusu sana, inaitwa ni Astro VPN. Jaribu sasa, kama ifanyi kazi subiri video ifuatayo, itakuwa na vitu bomba sana.